السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله وعلى اله وصحبه اجمعين، اما بعد أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. ndugopenzi watazamaji baada ya kumshukuru allah subhanahu wataala na kumtakia kipenzi chake mtume wetu Amani tumshukie. Kwa mara nyingine tena ningependa kukaribisha inpenda ukaribisha kabisa katika kipindi hichi kipindi ambacho kwamba bila shaka kinakuja au kinakuija wewe kwaajili ya kukuelimisha na kukuweka sawa kabisa kuhusiana na masala ya baadhi ya mambo mbalimbali ambazo huenda zinakutia wasiwasi au dukuduku lolote katika swali lako

uweze kutuandikia umandisha kawaida kwenye whatsapp au ukatuandikia e, kwenye e, ujumbe wa kawaida wa sms au ukatuma kwa twitter au facebook na pia vile vile uweze kutuma kwa audio kwa sauti tukapokea hapa au ukazungumza kama ambao unarekodi kitu fulani kwenye e, picha au kwenye e, kwenye e, kwenye, e, kwenye, e, kwenye nini hizi picha za hivi ambazo ziko kwenye simu na ukatutumia hapa

is there a particular surah for praying dhilo ndo swali lake naam maryam ameuliza swali hilo kwamba je kuna sura spesheli ya kuswali salatu duha anayetaka kuswali salatu duha je kuna sura spesheli ambayo anatakiwa mtu kusoma au hakuna unaweza kusoma sura yoyote allah subhanahu wa ta'ala eh, bi maryam hatuelezwe kwamba faqrau ma tayassara min alqurani someni chochote au someni chochote mtakachoweza katika qurani tayassara iwe aya kumi aya tano aya sita sura yooyote weza kusoma katika masala kama haya na salatu dhuha ni sala inayoswaliwa kwa muda mda kwamba au baada ya ishraq jua linapokuwa لم موزان اللي كاينوكا ومدى كما سانيس أن ننصو هابو حتى ستانو واسوالي صلاة الضحى عن باو صلى الله عليه وسلم كيبو سلاهيلي بمريم ماريام لا حرج أن تقرأي أو لا حرج أن تقرأ ما تيسر من القرآن أبانا وبايا كو سومة تشوتي كتك قرآني ما لم تعتقد أن هذه سنة خاصة قبل. ujatia katika moyo wako kwamba hii ni suna yaani yaani kilauha e, yaani ikawa wewe kuna sura ambao umezoea kusoma kila wakati au umezoea kuisoma kila wakati, labda tuseme kulu wa ahado, kila wakati lakini usiweke katika moyo wako kwamba ile ni kwamba mtume alayhi salamu alikuwa kisoma lakini pengine kusoma kwako ni kwamba unazipenda zile sura au pengine labda umezoea lada umezoeaiaoawao umezoea kutamka sura kama pindi unaposwali lakini usiweke katika moyo wako kwamba ni sunna kutoka kwa mtume hadha la asla lahu hakuna asli katika kwamba salatu dhuha ina sura zake spesheli ambazo zinasomwa ndani yake katika ya kwanza na raka ya pili kuna sura speeli ambazo haina msingi katika qala مثل ما قال ربك كما في الله سبحانه وتعالى فقرأوا ما تيسر منه سميني متكايوزا كاتكا قرآن توكوفو نين سورة المزمل آية 20 فلذلك فإذا قرأت أو إذا قرأت ما تيسر فلا حرج عليك إكي وتصوم mtu yote iwe mume au mke ambao utakayoweza katika Qur'ani tukufu basi hakuna tatizo katika sala hilo amma in taammadta ayatayn makhsusatayn ama ukitia nia katika moyo wako kusoma sura mbili katika raka mbili zote raka ya kwanza una sura yako special ambayo umetia moyo kwamba sura hii sala yangu haizi kukubalika hapa mpaka niweze niweze kusoma sura kama hii wa annahuma sunnah na kwamba zile sura mbili au zile sura ambazo naziweka katika suratu, salatu dhuha ni ni sunna أي نعم فهذا لا أصل له إيه هين أصلي كتك شريعة الإسلام بل نأزوجه نبدعة لأن البدعة لا تجوز في الشرع وذا بدعة نوزوشي أي فاي كتك شريعة ولا أحد يقول هذا السنة نكون ايوتي أم بعنا سماكم بجنبه هيل نسنة كتك الإسلام كسم الصورة سبيشيلي نعم وهذا بدعة إلا بالدليل نهين أزوجه فك أي دليل أم

كما بيلي كنا موجهة ليوليزا شيخ وثيمين أو شيخ ابن باز رحمه الله علي موليزا كم بميمين ميزويا كسومة سورة أو كتك آية كتك سورة آه النمل آه قال وقال ربي أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي إني كتك سورة أمباو علي ويزا علي كسومة سانا كتك سورة الضحى نا سورة يبيلي ووصينا الإنسان بوالديه إحسان حملته أمه

kuhusiana na usomaji wa Qur'ani katika salatu dhuha je ina sura special ya kusomwa ama hamna bila shaka umefahamu kwamba jambo hili halina asli lakini kiwa utasoma kwa kuwa unapenda bila kuweka moyo wako kwamba ni sunna au sala haikubaliki bila hiyo basi itakuwa inakubalika wallahu aalam kwa hivyo nafikiri bi Maryam Allah kufadhi popo tulipo swali lako limejibiwa na Allah ndio mjuzi zaidi tukiangalia swali la pili hapa ndugu mtazamaji E, swali linalotumwa hapa na ahmed hilo ndio jina lake liotumia hapa anasema nikimpa mke wangu talaka nikimpa mke wangu talaka rajiia mbele ya mashahidi baada ya wiki mbili tukajikuta tumetenda tendo la ndoa je kuna makosa je kuna makosa hapo narudia swali nikimpa mke wangu talaka rajiia mbele ya mashahidi

baada ya muda mkapata mmefanya tendo la ndoa je kuna makosa naam sikiliza bwana ahmed na utege sikio lako vizuri upate jibu lako kama vile ulivyoweza kutuma hapa swali lako na bila shaka unahamu sanaahe bhairahimallah anasema watasulu raja, raja, raja biwati, e, biwatiha kwamba linapatikana kuregeleana na ule mke ikiwa wewe ulimwacha kisha ukafanya tendo la ndoa basi fahamu kwamba maneno ya maulama, ndiyo haya kukusomea ujue kwamba wewe ulifanya kosa au auulimrudia mkee pasi kumtendea tendo la ndoa kwa kumjamii mjamii, na kufanya tendo la ndoa na nayeye bila shaka atakuwa ushamrudia yule mkeo lakini sikiliza maulama wengine wasema nini ndugu mtazamaji hususan Ahmad Allah kuifadhi wasema wengine ama Sheikh Uthaymeen anaendelea kusema lianna wataha kwa sababu kule kumuingilia na kumfanya tendo la ndoa dalilu ala irjaihi laha ni dalili ya kuwa umemregea yeye umemrudia yeye fa idha jamaaha ikiwa mwanaume atamuingilia mkewe ambao alimwacha mtalaka wake ambao bado ana muda wa kumsubiri katika ile eda ishe iishe ishe kabisa au hatakakumregea lakini bado kisha kafanya tendo la ndoa kwa hivyo ikiwa ushamuingilia hasalat bijimaiha kule kurudiana kwake imeingia na kuregelea kwa, kwa kumuingilia au kufanya tendo la ndoa naye saauaa na. So, bihalik raja sawasawa ametia nia ya, ya kumrudia

la yubahu illa ma zawja kwamba kitendo cha kujamiana sio halali isipokuwa kwa mke sio halali kwa mtu kujamii mke mwingine au mtoto mwingine au binti mwingine ila lazima iwe ni halali kwa kufuata masharti ya ndoa akubaliwe na wali wake wazazi wake na pia vile vile washahidi wawili waadilifu wapatikane kisha mahari yapatikane na mengineyo ambao kwamba ni masharti ya ndoa ya kisheria wal ijaba pia mke akubali na mume akubali basi hapo ndipo kuwa ile tendo la ndoa linakubaliwa peke yake illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin ila to kwa wake zao ndio ambao kwamba ni halali kwa mtu kumuingilia au ala azwajihim au ma aymanuhum au vijakazi wao wale ambao watumwa wa kike walioweza kuwanunua wakawafanya kwamba ni wao wamemiliki kinafsi yao ki, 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 ki halali basi hapo ndio wanaweza kuingilia na watumwa

kama mlifanya tendo la ndoa ukaniuliza kwamba je ni kosa kosa ikiwa ulimwingia na la tayari talaka ilikuwa ishaisha muda wake ambao ni miezi mitatu na siku kumi hapo tayari ile idda imeisha hautokubaliwa kumwingilia na itakuwa makosa mbele Allah subhanahu wa ta'ala kwa hivyo hapo kumwingilia hapo ikiwa wewe ulikuwa hujui tayari umemrudia mke wako na wewe hauna habari kwa hivyo hivyo ndio ilivyo swali la pili au e, ya pili kwa hivyo jambo la kwanza Sheikh Taimin rahimahullah amesema kwamba unarudia una ule mke ikiwa umemwingilia sala la pili katika maulama wanasema anaha la tahsulu raja kwamba kurudiana na haikubaliwa haikubaliwi bilwati kwa kumwingilia yani, uki talaka ukimwingilia wala aingii kumrudia ule mke akubaliwi illa binniya isipokuwa kwa nia unamwingilia unampanda kama una punda lakini kumbuka kwamba unapompanda katika hicho cha kumwingilia kumfanya tendo la ndoa lazima utie nia illa biniati lmurajaa isipokuwa kwa nia ya kumrudia liana mujarada lwati kwa sababu ya kule kumwingilia ovyo ovyo au kumwingilia tu kwamba umeamua kumwingilia mke qad yastabiuhu linsan mwanadamu yote aweze kuifanya iwe ni halali kwake fi mraatin ajnabiya

au anahu raaha mtajamila au alimuona yule mke mtalaka wake yule mke wake ambao alimwacha amejipamba akajipodoa akaweza kutia wanja na zinginezo manukato inanukia akavaa vazi la kutoa umbile lake basi yule akaweza kuchanganyikiwa na umbile lile linalovutia kisha sema da leo vipi bana sasa yeye hana nia lakini nia yake ni kwamba yule urembo wake ndio umemchanganya yule mke

naam, naam. tukiendelea ndugu mtazamaji kuweza kuangalia baadhi ya wengine aulaawengine kusema nini tukiendelea katika kauli ya pili fala hada laul la tasulu raja bilwati illa binia kwa kauli hii e, yaani, yn e, kuachwa mwanamke haiwezi au mwanamke kuingiliwa haiwi sababu ya kumrudia mpaka iwe kwamba umetia nia wa hadha huwa sahih na hii ndio kauli ambayo ni sahih وهو اختيار الشيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله دي وشاقوزي اللي ويزا شيخ الإسلام ابن تيمية الله مرحيمه لأن الوطأ خصوبكم من قليا مرا ممكن قد يكون عن رغبة في إرجاعها هي قوة قمبا من لكن هنا هامو يكون رديا نعم فيكون النية إرجاعه لكن النية دي صباب يكم رديا إنما الأعمال بالنيات حقيقة كل يامبو اللي يتجميع نية أو لن إن لنغمنا ننية

wasema kwamba anau la tasulu raja wala walau biniya au wanasema kwamba haikubaliwi kurudiana na mke baada ya kumwacha kwa kumuingilia hata kama umetia nia bal la buda min allafdhi lakini lazima umtamkie kwamba mke wangu nilikuwacha lakini leo nimekubali turudiane wlakin hadha qawl dhaif lakini qauli hi ni dhaifu haikubaliwi hiyo taweza kupata katika ma mtazamaji bila kwa urefu zaidi na umefahamu hivyo kama nia yako ilikuwa ni kuingiliana nayee katika nia ya kurudia basi ni mkeo umerudiana naye lakini katika njia ya uchafu kama kauli hii ndio sahihi basi ilikuwa tayari umepata dhambi lakini bado sio mkeo kwa auli ya maulama kama vile tulivyoweza kubainisha na alam, na mjuzi, zaidi. Na, lingine hapa ambalo linazidi kutufikia kwenye meza hapa inauliza au inatweka wazi inasema hapa naam ni ipi fadhila ya mswaki nipe fadhila ya mswaki tukisema mswaki kuna mswaki wa kijiti kuna mswaki wa kiingereza hii ya plastiki lakini hapa tunakusudia mswaki wa kijiti mswaki wa kijiti inakuwa ndio ilikuwa maarufu zaidi zama za mtume sallallahu alaihi wasallam na mswaki huu una E, tengezameno inakuwa nguu za, thabiti zaidi na mswaki ule bila shaka natoa uchafu za ndani zaidi na mswaki ule ndio aliweza kutumia mtume wasallam sasa mtu anauliza hapa fadhila yake yake ni ubora wake mbele ya mungu na faida yake mbele ya subhanahu wa ni yapi iapfadila za mbele, Allah, subhanahu wa al ahadith ar rasulillah na swali hili kuulizwa

na tunakuheshimu sana mtazamaji kwa kuwa unajipa muda mrefu sana kutizama vipindi vyetu na pia tunawaombia allah aweze kutia thabiti katika nyoyo zenu zenuna eh, kuwezidi kuendelea kutizama kipindi hichi hususan katika runinga runinga bila yenzi zaidi pale nyumbani ya Ilmu TV. Naam. Kwa hivyo hadithi mbalimbali zimekuja katika fadhila kubwa ya mswa na fadhila wa targhib fi na kuweza kupendekezea watu mazuri aliyoko ndani ya, ya mswa kila unapotembea baadhi ya wa waislamu utakuta wametia mswaki kwenye mvifuko mifuko haya yaliyoko hapa ametia mswaki wengine wametia kitabu kidogo cha hisnul muslim waonyesha kwamba anajifakhiri na dini yake basi baada wengine wanaona haya hata kupiga mswaki barabarani wadhania kwamba mswaki yale ameachiwa masai peke yake wapiga barabarani hashakumu si matusi nimetoa mfano kwa ndio watu ambao wanadumisha wana tamaduni zao zaidi ndio maana nimetaja hivyo lakini ashakumu si matusi kama anavyosema swahili kwa hivyo kuna watu kwamba mswaki kupiga ni njia ya ushamba au njia ya... yani mtu ambao sio mtu mjinimjini ndianapiga mswaki hayaya kt ndani in hachafupzandanl ofichka ndai ambao hlawezi kutoa lakini watu wengi hawajui wamekuwa wanaishi kikingereza, kikingereza, watu mjini mjinimjini wakati ukipiga mswaki kutembea barabarani kilaoj ageuka kwa kuangalia je huyu shekhe mshamba au shekhe huyu katoa mswaki wapi wa mambo yao yani inakuwa ni mambo ya geni lakini ni jambo zuri kwa hivyo ndugu mtazamaji mswaki katika fadhila yake mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo imepokea na Bukhari na Muslim katika sahihain mtume alaihi salam anasema laula an ala ummati lau kama singetaka kutia dhiki kwa umma wangu umma wake ni watu wake wajua Kiswahili pia bado wengine hawaelewi. Kwa hivyo umma wangu watu wangu, yani watu ambao walitumwa kwa wao. Mtume صلى الله عليه anasema kama ingekuwa sio kutia uzito zaidi kwa umma wangu la amartuhum bisiwak. Ningewaamrisha kupiga msuhaki inda kulli sala. Kwa kila swala unaposwali kila mmoja lazima apige mswaki. Lakini kwa sababu ya kutia dhiki, uenda umesahau mswaki wako nyumbani

ومن ذلك قوله صلى الله عليه وسلم كذلك قال يكم تما عليه السلام حديثي نسائي خرجه النسائي وغيره بإسناد صحيح نسائي ميتوا نا ونجنيو نس إسناد صحيح السواك مطهارة للفم مسواك نطهارة ومدومه هو صافي مرضات لربي إن مولا إن الله سبحانه وتعالى يعني مسواك ونبو inaridhisha allah subhanahu wa taala na pia unapopiga msohaki inatahirisha meno yako na midomo yako na kila uchafu ulioko ndani kwa hivyo inatahirisha faida ya dunia na pia inaridhisha allah ta'ala faida ya akhira hii ni faida ya mswaki ambao kijiti ambacho unakivunja unatia mfukoni lakini watu wengi waona kwamba halina faida ndugu mtazamaji lakini faida ni chungu nzima na katika faida ya mswaki ndugu mtazamaji kauli yake mtume sallallahu alaihi wasallam laula an ashqa la ummati lao kama singetaka kutia dhiki juu ya umma wangu la amartuhum biswak ningewaamrisha kupiga mswaki ma'a kulli udhu'in pamoja na kila wanapotawadha ay hadithi ya kwanza imekuja kila wakati wa kuswali hadithi hii inkuja kila wakati wa kutawadha kwa hivyo kila mtu anapotawadha apige mswaki kama anapotawadha apige mswaki angekuwa mtume alayhi salamu

swali lingine hapa ni swali la mtazamaji huyu pia ametuma swali lake hili lakini hakuweza kututajia jina lake na kawaida binadamu ni dhaifu na mkamilifu ni allah pekee yake subhanahu wataala kwa mwanamke kunyoa nywele yafaa kwa mwanamke kunyoa kichwa chake je yafaa kwa mwanamke kunyoa kichwa chake nikisema kunyoa kichwa kichwa nda kinanyolewa wala sio nywele

na si nywele kuonyesha watu nywele hizi ziwe uzuri katika kuonyesha mume wako ndio maana sheria ya kiislamu amekuja kwamba mwanamke astiri nywele zake kwa kuwa ule urembo wa nywele unapoona inakuvutia kwa hivyo kwamba stiri hizo nywele zako uoneshe mumeo peke mume yako nyumbani kwa hivyo uzuri kama iko kwenye nywele haifai kwa mwanamke kunyoa nywele zake ila kwa dharura na dharura ile iwe pengine labda anachawa kwenye kichwa au ana magonjwa kwenye kichwa au ana e, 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 zile e, zile ambazo zinamwashawasha kiasi cha kwamba hawezi vumilia hata wanawake wanapokwenda haji wanaume wanaambiwa wanyoe lakini wanawake wanaambiwa wafanya nini wapunguze wanapunguza nywele zao na hiyo ni ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waonaje mume wako amekwenda kazini, anarudi jioni anahamu na wewe kukuona

na yeye hajui aakitoka nyumbani inaweza kusababisha sababu watu, watu kuna watu wengi wanapenda nywele na nywele ni katika uzuri wa mwanamke kwa hivyo ndugu mtazamaji mwanamke afai kunyoa nywele zake wala kichwa chake kama ilivyokuja hapa la ya yajuu lilmara an tahlika shara rasiha haifai kwa mwanamke kunyoa nywele za kichwa chake illa min in illa kwa dharura kwa ilipokelewa na Tirmidhi wnasai an alii radillah anhu ana nabia sallla lwsalam naha an tahlika lmaratu raksaha kwamba mtume salalsal alikataza mwanamke kunyoa kichwa chake au nywele zake kwa sababu ya kwamba nywele zake ndio asli yake na ndio uzuri wake kwa hivyo kuhifadhi hilo zuri isiondoke kwa mwanaume basi mwanamke atakiwa ahifadhe nywele na azitunze

na dharura hiyo iwe labda kichwa kinakuuma kila wakati au labda uwe una nywele ambazo kwamba zinakutia dhiki unawashwawashwa unachawa kichwani kila kukicha au maradhi ya kuvimba vimba basi ni dharura uweza kunyoa lakini masala haya kuna kupunguza na kuna kunyoa kama ni kupunguza sheria inakubali ni ndefu zaidi zinakukera zinafika mpaka nchini kwenye ardhi waweza kupunguza

kuchinja kwa asiyekuwa allah asiekua kwa hukumu au tuleze hukumu ya kuchinja kwa asiyekuwa yani yani kuchinja kuna baai ya watu si nzuri inakwenda kinyume na sheria za subhanahu yani, allah tunamaanisha kwamba mtu ana kampuni yake ana magari yake na hii ni njia moja ambao baadhi ya watu waislamu wa wanasema kwamba waislamu washirikina na kwa sababu wanafanya kazi na watu ambao si waislamu wa unakuta mtu anachukua mbuzi wengi kila Ijumaa anaenda kuchinja akitupa tupa kwenye shimo akichukua damu akichinja akiweka kwenye tairi ya gari au akimwaga kwenye shimo akifukia hizo zote ni ushirikina Uislamu mbali sana na mambo kama haya na hii imepelekea baadhi ya watu wasikuwa Waislamu wakidhania kwamba Waislamu ni washirikina kwa kuwa

katika kuchinja kwa sikuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu Ta'ala ni ushirikina na madhambi kubwa ya ushirikina ni kwamba mtu atakayekufa katika hali hiyo bila kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anakwenda moto wa jahannam na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema innahu man yushrik billah faqad harrama Allah alayhi aljanna kwamba kika yote mwenye kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala basi Allah amemharamishia pepo yake kwa hivyo kuonesha kwamba mtu yote mwenye kuchinja kwa siyo kwa Mola wake Allah basi huyo anafanya ushirki na shirka ni katika madhambi makubwa ambayo Allah hawezi kusamea na kile kitu kilichochinjwa pia akifai kuliwa mtu anachinja kwenye kaburi anakwenda anachinja kwenye kaburi au anachinja kwa ajili ya gari lake kisha zile nyama ambazo hazijachinjwa kwa ajili ya Allah anachukua anapelekea watoto mayatima au anabeba kwenye gari kupeleka kwenye madrasa au anapelekea mama wajane na hii haifai kwa sababu tayari umechanya ushirikina katika uchinjaji wako

Unapochinja chinji kwa chinja kwa ajili ya Allah, yani kwa mfano umechukua mbuzi ukachinja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kupelekea nyama wanafunzi ambao wana njaa, umechinja mbuzi kwa ajili ya, ya Allah, ukapelekea wajane ambao wako mtaani hawajui hawajui hawajui, hawajui cha kukula, yani hawana la kula jioni, hawajui kesho watakula nini, kwa hiyo hilo umefanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Au siku ya Eid, watu wanapochinja

anajaribu kupaka uislamu matope kwamba waislamu ni washirikina wanatumia majini Allahu akbar uislamu uko mbali sana na majini kwamba jini huyo ambapo kwamba watu wengine wanaabudu mpaka leo wanaabudu mashetani ili waletee mali haraka haraka khairi uwe maskini miaka ishirini. khairi uwe maskini mpaka unatiwa kwenye shimo la mwanandani kaburini lakini unafika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala wewe tahir wewe msafi kabisa hujapakwa na dot au alama yoyote doa doa ya ushirikina. Hivyo ndivyo Uislamu inavyoangalia Kwa hivyo katika kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema: Qul inna salati, Sema Muhammad akika swala yangu au sala zangu zote, wa nusuki na kuchinja kwangu, wa mahaya na kukuwa hai kwangu. Yaani unapokuwa hai wa mauti na kifo changu, lillahi zote ni kwa, kwa mkono wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au kwa ajili ya Allah. Allah ndiye amesababisha nikafa

na vilivyomo ndani ya katikati baina bingu na ardhi vyote vyake ni vya Allah subhanahu wa ta'ala la sharika la hana mshirika mola wetu hana mtu anayeshirikishwa na yeye kwamba anamsaidia katika kazi zake subhanahu wa ta'ala yeye peke yake kullu yawmin huwa fi sha'nin kila siku yuko katika jambo analolifanya anaruzuku hawa wengine amewafisha wengine ameweka wako hai wengine amewapatia wamepata ame, jiraha Allah subhanahu wa ta'ala wakamuomba akawaponya kila jambo au kila siku Allah yuko katika jambo analolifanya wa ka umirt katika jambo hilo mambo haya yote tuliyotaja kama kuswali na kuchinja na kuwa na kufa kwangu hayo yote nimeamrishwa wa ana awwalul muslimin na mimi ndio kwanza katika kuwa waislamu Naam ndugu mtazamaji bila shaka unafahamu kwamba kuchinja kwa sisi kwa Allah haifai kwa hivyo gari lako ulionao mpya usichinje kwa ajili kwamba damu hii ihifadhi gari langu

na mola wako amepanga wa kwamba utaufa maskini wallahi utakufa maskini na hata ukakaa tu nyumbani ukafanya bidii kidogo kufungua kibanda cha kuuza soda na, na keki na Allah amepanga kwamba utakuwa mtajiri wallahi utajiri utakufikia basi hivyo ndivyo imani yetu sisi kama waislamu kwamba kile kilichopangiwa na Mola wako haiwezi kwenda kombo hata siku moja wallahu aalam kwa hivyo tumuombe Mola wetu atujalie wale mbao wanampekesha zaidi na kuweza kumweka yeye ndio mmoja mwenye kuabudiwa basi na kushirikisha yeye katika vichinjo kama hivi na allah ndio mjuzi zaidi katika swali hili ambalo tumeliwasilisha hapa na tumelijibu naam tuangalie swali lingine Swali inasema ni wangapi watoto wa mtume wasallam? ni wangapi watoto wa mtume wa naam mtume sallam, eh basharun ni binadamu kama sisi na alikuwa ameoa nakatika vipindi vilivyopita tulitaja wake zake walikuwa 11 na mtume l alikuwa wakati mwengine njaa anahisi njaa kama wanadamu wengine na mtume wasallam alikuwa waugua anakuwa na ugonjwa kama watu wa kawaida mt analala hizi ni sifa zake zote binadamu ila tofauti ni message ujumbe inayotoka kwa allah kupitia kwa jibril alahsalawsalam

yalikuwa akiliwa katika nyumba ya Mtume صلى الله عليه katika hali ambayo kwamba alikuwa kibainishia watu hali yake akisema inni ibnu mra'atin kanat ta'kulu qadida mimi ni mwana mimi ni mtoto aliyezaliwa na mwanamke ambao mwanamke yule alikuwa akila qadida qadida lahmun mujaffaf nyama iliyokaushwa ni kama uchukue nyama ukatekate utie chumvi alafu utupe juu ya nyumba kama kule mashambani watu wanavyofanya au uweze kuyanika kwenye

jiiteni na jina langu lakini msijiite na kunia yangu kunia ni kuitwa babake fulani abu, abu, abu Muhammad akasema msijiite na abulasim abu kwa sababu ndio jina lake maarufu mtume anaitwa mtoto wake wake wa wa kwanza anaitwa abuaotowe kanza naiawake wapili anaiadada al bitha alizaliwa baada ya mtume mtme ashatimilizwa kwamba yeye ni mtume لي هومتنا الكان كما عبد الله نووتته على الزلي أه إِبْرَاهِيمُ. إبراهيم هو آخر الأبناء رسول عليه السلام يمت منش قد وت الله عليه وهو من مارية القبطية رضي الله عنها نموناوي ماريا القبطية من قد بعض و تمثل الله لم ك بعض او من م مك أب

qala alisema mtume sallallahu llh wasallam inal in tadma a. akika macho au akika jicho linatoa chozi au linatoa machozi qalba yahzan na moyo inasikitika qalba yahzan na moyo inasononeka kwa kukosa kwako e mwanangu ibrahim wala naqulu ila ma yurdi rabbana na hatusemi isipokuwa kile kinachoridhisha mola wetu yani hakika jicho linatoa machozi na hakika moyo unasononeka lakini hatusemi isipokuwa kile ambacho tunaridhisha Mola wetu subhana wa Ta'ala wa inna bi ya Ibrahim la muhzinun na hakika kukosa kwako kwa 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 wewe au kukosa kufa kwako kwa kwa kwa, wewe Ibrahim tumesikitika sana kwa hivyo Ibrahim alayhi Ibrahim e, ambao ni mtoto wa Mtume sallallahu alayhi wasallam aliweza kufariki na Mtume alayhi salamu alikuwa anampenda sana lakini mwishowe akasikitika أكسما إن العين تدمى والقلب يحزن ولا نقول لما يرضي ربنا وإنا لبي يا إبراهيم لا محزنون أكيكا كو تمي أزوتيك حديثي صحي قطيكا الله عليه وسلم زينب زينب بياني صلى الله عليه وسلم هي كبرى بنات رسول الله عليه السلام نكتك واسجان ومتمسل الله صلى الله عليه وسلم أنا يتوى زينب بيا نكتك علي عليه السلام نا منجيني وطانو أنا يتوى رقية رقية بيا نكتومي صلى الله عليه وسلم ولدت ورسول عليه السلام ولدت ورسول عليه السلام ثلاثة وثلاث وثلاثون سنة الزليوة نا وكتولة الزليوة متومي عليه السلام الكوة علي

alizaliwa kabla ya miaka mitano katika kutumilizwa mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hivyo watoto wa mtume alaihi salam ndugu wote ni saba wa kwanza ni alqasim wa pili ni abdullah wa tatu ni ibrahim wa nne ni zainab wa tano ni ruqayya sita ni mukluthum alafu saba fatima na utaratibu huu ambao tumetaja ndivyo walivyokuwa mkubwa ni wa kwanza mkubwa ni qasim ni Abdillah, watatu, wa pili ni abdullah ibrahim wa tatu wa nne ni zainab wa tano ni ruqayya kisha sita na mkluthum na fatima anakuwa ni sita st mtazamaji bila shaka umefahamu swali lako wallahu alam na bila shaka umefarijika sana kutokamana na kipindi chetu hichi kuanzia mwanzo mpaka hapa na bila shaka ndugu mtazamaji nawe kukumbusha jambo kabla hatujahitimisha kipindi chetu usisahau kutumia maswali mengi sana na hususan kama nilivyotaja kwamba nidhamu yetu wa kutuma vipindi au maswali waweza kutuma katika maandishi kupitia kwenye whatsapp au facebook au sms kama kawaida au weza kutuma kwa audio kwa sauti au kapiga yani kama mbao una rekodi nafsi yako kawa unajiona kwenye picha na huko natutumia maswali kama hayo

tukutane kipindi kichacho inshaallahu taala tuzidi kuendelea kujua baadhi ya maswali mengi ambayo bado yako kwenye studio yetu hapa insha allahu taala jazakum llah kher tukutane beidhnllah wa ila liqa alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh